Andrew Mwoki Mutua, askari wa zamani wa KDF, amehukumiwa kifungo cha miaka 3.5 kwa kuwala hai wa Kenya waliotaka kusajiliwa na jeshi la KDF pamoja na kupokea pesa kihalali kutoka kwa wale watapeli. Shiku. Walipia nusu ya tu, walikuwa mesema, nitafute shilingi 1,400. Mahakama ya jeshi Siolo ilipata kwamba Andrew ana makosa matatu ya udanganyifu wakati wa ajiri wa KDF. Na sasa hiyo nyumbani inatosha kwa moja. Ndio alisurvey chana. Ndio kauza. Ndio kauza. Mara ya kwanza ikiwa ni mwaka 2019 akiwa na hudumu na KDF ambapo alishtakiwa na kukamatwa kisha baadaye kufukuzwa kutoka kwa jeshi hilo. Licha ya adhabu hiyo, Andrew alisubiri tena wakati wa ajiri mwaka huu na kutafuta atakawalahai tena kwa udanganyifu ya kwamba ana ushawishi wa kuajiriwa kwao. We are witnessing a lot of conmanship. About 25 recruits reported here. And most of them were bearing fake calling letters. Jaji mkuu wa Isiolo Samuel Mungai alimhukumu Andrew Mwoki baada ya kumpata na hatua ya kupokea rushwa kutoka kwa Kenya kwa njia ya udanganyifu. Diposas a connect na huyo mkubwa wa hapa, diposa mtoto achukuliwe. Aidha, katika hali ya kujitetea, Andrew alidai kwamba fedha alizozipokea hazikuwa za rushwa wala ilikuwa ni malipo aliyoyapata kutoka kwa wateja wake wanafaka. Tetesi ambayo mahakama ilitupilia mbali na kutoa adhabu ya kifungo ya miaka 2 kwa kosa la kwanza, miezi 6 na mwaka 1 kwa kosa la pili na la tatu mtawalia, na kuamuru adhabu hizo kuendana kwa wakati mmoja. Kwa sasa afisa huyo wa zamani anazuiliwa katika gereza la Meru, huku wazazi pamoja na wote wanadai kusajiliwa na KDF wakionywa dhidi ya kutoa hongo kwa tapeli na kutakikana kuwa waangalifu. The methods of conmanship again, they are becoming complicated by the day. It is only fair that parents should do everything possible to ensure that they don't fall prey to conmanship. Nikiripotia runinga Kirk, jina langu ni Faith Kaulu.